sote tunaamini Mungu. So we are going to be working together in that manner. Nataka niwaulize viongozi hawa wenzangu. Vile Deputy President amesema, hizi vita yote ya madawa, vita ya ulevi, sote, hasa viongozi, let us be at the forefront so that we can defeat these ills and we can secure our children and the future of our nation. Acha niseme jambo moja. Kuna watu kati yetu hapa, kwa sababu ya udosi kidogo, wanaenda wanavuta kitu inaitwa shisha. Na hiyo shisha iko na madawa ya kulevya. Na hiyo shisha iko na pombe. Sasa niwaulize nyinyi, what moral authority do we have to lecture other people about drug abuse? Kama sisi wenyewe tuko tumeingia kwa hiyo mtego. Na mimi nawazungumzia kama rafiki yenu, ndugu yenu Mkristo. Tafadhali. The same way I tell all these other people. Hii kitu inaitwa shisha hii iko na kisirani. Mujichunge na mujiepushe so that we don't get addicts pia ya mambo hiyo na tuelekee barabara ambayo itatusumbua tukienda mbele. Otherwise, muendelee kuchangia katika kupeleka Kenya mbele.